Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika kachori, na tunatumia viazi mviringo kama hivyo hapo. Utavimenya viazi vyako kama hapo, then tunaweka chumvi ili kuweka ladha. Baada ya hapo utavichanganya viazi vyako ili chumvi iwepo kila kona ya viazi vyetu, na baada ya hapo utavichemsha. Kwa siku ya leo mimi sitavitwanga, nitapika vikiwa hivi hivi. Kwa hiyo utachemsha kwa dakika chache na kuhakikisha viazi vyako vimeiva. Vikisha lainika kwa vile wewe unavyopenda vilainike. Kuna mwingine anapenda vilainike sana, mwingine saizi ya kati ni sawa. Vikisha lainika utavitoa viazi vyako kutoka kwenye maji. Kama hapo vimesha lainika, na hiyo size mimi naipenda, sitaki vilainike sana, nataka size ya wastani kama hapo. Na baada ya hapo nitavitoa viazi vangu kwenye maji na kuviweka pembeni na kuendelea na process inayofuata. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, ndo mara ya kwanza umebonyeza, usisahau kulike, comment na kusubscribe ili uweze kujiunga na familia hii. Kama unavyoona hapo navitoa na kuviweka pembeni ili kuendelea na process ambayo inafuata. Kwa process hii ni very simple, kupika kachori ni simple na ni rahisi sana. Utaviweka viazi vyako pembeni kama hapo, alafu utaendelea na hatua inayofuata. Hatua hii unahitaji unga ngano. Nitatumia kiasi kidogo sana maana kachori zangu nazo sio nyingi. Na hatua ya pili utaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Na hatua inayofuata tutaweka maji kutengeneza uji mzito. Usiwe mzito sana au mwepesi sana. Kwa hiyo utaweka size ya kati kama hapo hivyo ninavyokuonyesha. Na maji ninayotumia ni maji ya baridi tu, ni maji ya kawaida ya nyumbani. Kwa hiyo nitaweka kutengeneza uji wangu ambao utakuwa ni size ya kati. Baada ya hapo nitaweka rangi. Inategemea wao unapendelea rangi gani, lakini kwa wengi wanapendelea rangi ya njano. Kwa hapo ni rangi ya orange nimeweka kidogo, alafu nitakoroga ili nipate rangi yangu ya njano. Kwa hiyo utaweka tu kidogo kama hapo. Hizo ni food color, zinapatikana madukani, maduka ya vyakula unazipata, maduka ya keki unazipata. Baada ya hapo nikishika food color yangu, uji wangu unaonekana hivyo. Hatua nyingine nitaweka yai. Yai sio lazima, kama hauna unaweza usiweke, lakini kama unalo yai moja litafaa zaidi. Hii itasaidia mchanganyiko wako ushikanikane vizuri sana kwenye kachori zako. Baada ya hapo mchanganyiko wangu na ukoroga tena ili ukae vizuri kabisa kwa ajili ya hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni simple na ni rahisi sana. Utachukua kiazi chako, utaweka kwenye mchanganyiko wako kama hapo ninavyokuonyesha. Alafu utaufanya hivyo kama hapo inavyoonekana. Alafu utakuwa ukichota hivyo ukiweka kwenye mafuta. Ni simple sana. Kwa wale ambao mnapenda vya kutwanga, unaweza kutwanga viazi vyako alafu ndo ukatengeneza maduara, lakini kwa siku ya leo sivitwangi. Kwa hiyo ni simple kama hivyo. Mafuta yakiwa jikoni, utakuwa unachota viazi vyako ambao vipo kwenye mchanganyiko wako na tayari kabisa kwa kutengeneza kachori zako. Kwa hiyo kama unavyoonekana process ni simple, ni rahisi sana, lakini kama unapendelea kwa njia ya kutwanga unaweza kutwanga, lakini hata kwa njia hii ni very simple na utapata kitu kizuri kile kile ambacho kama mwingine angetwanga. Mwingine anapenda kuweka karoti humo ndani, mwingine hoho, mwingine mboga mboga. Yote ni maamuzi yako mwenyewe. Na kama unavyoona baada ya dakika chache zimekwisha kuiva, ni nzuri kabisa kama zinavyoonekana hapo kwenye video yangu. Kama umeipenda hii video mpaka hapa, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Kiubonyeze kialama chekundu hapo chini kilichoandikwa subscribe ili upate kujiunga na channel yangu na kujifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na mapishi, urembo na vitu vingine vingi ambavyo tunajifunza mahali hapa. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Kumbuka kuangalia mpaka mwisho na karibu tena wakati mwingine.